ukamshinda nguvu. Go! Amesikiza huyo. Wakati wanafanya marudio ya lile tukio la Mwinyi Kazimoto, Simba wanapata bao la pili. Na hii si ishara nzuri sana kwa timu ya Singida United, hasa kama umeshafungwa goli mbili dakika hii inakwenda ya 20 sasa. Alafu timu wenyewe wanaocheza nao ni Simba, na mpaka sasa hivi wenyewe ndo wanamiliki mpira kwa kiwango kikubwa. Safari ya Singida inaweza ikawa ndefu sana kwao. Kwenye mizania ile unaweza kusema kwamba Tembo anacheza na sisimizi. Kwa hivyo utaona Singida United leo hii imebeba kabati zito sana. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Walikosea mpira ule wa kwanza, kwa hiyo amesikiza akaja akafanya anachokitaka akiwa peke yake. Angalia, anatishia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, kipa kakaa chini, anafunga. Inakuwa